mpaka wakasema huu jamaa labda ndio ameishia huko kwa baba amekufia huko kwa Mungu amemchukua kwa sababu amekaa muda mrefu. Sema anakula nini huko? Halo? Ameenda mlimani siku 40 anakula nini? Nani anapelekea chakula kule? Amekaa katika kilima kitakatifu cha Bwana ambapo Bwana alikuwa anashuka na kuzungumza naye katika uwepo wa Mungu. Paka Musa anaposhuka anawajia wana wa Israeli wanamwangalia anaona kuna mng'ao kama utaji fulani. Ameambukizwa. Amekaa na Mungu paka ameambukizwa utukufu wa Mungu ambao unaonekana paka uso wake unang'aa unakuwa kama wa tofauti. Ameng'arishwa na ule utukufu wa Mungu ambao alikuwa nao. Na wanaanza kumshangaa. Wanamuona vizuri, mbona anang'ang'ana? Ni yeye au kuna mtu mwingine? Kama kuna mng'ao, hebu sema mng'ao. Haleluya. Wangapi wanapenda mng'ao wa kimungu? Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako tafuta mng'ao wa kiungu. Iwe ni shauku yangu na shauku yako kupata fursa ya kukaa katika kilima kitakatifu cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili upate mng'ao wa kiungu. Haleluya. Sasa kulikuwa kuna Musa, alafu kulikuwa kuna wana wa Israeli. Na maandiko yanasema alimjulisha Musa njia zake, Israeli matendo yake. Wana wa Israeli waliona matendo ya Mungu, waliona miujiza ya Mungu, waliona baraka za Mungu, walifurahi. Yani Mungu alitoa vitu vingi, walikala wakashiba, wakafurahi. Bahari zikapasuka, maji yaka mawe yaka miamba ikatoa maji. Adui zao wakapigwa mbele yao. Lakini bado hawa wana Israeli walikuwa ni tofauti na Musa. Bwana asifiwe sana. Musa alikuwa na kitu cha kipekee. Bwana asifiwe sana. Ilifika wakati Musa kasemezana na Mungu, si ilikuwa ni wana wa Israeli. Wakasema na sisi tuende huko mlimani tukaonane na nani? Na Bwana. Na Mungu akawaambia waambie kawaenda kawatakase siku tatu hizi na mtu asifanye hivi, akawapa utaratibu wa namna ya kujiandaa kuonana na nani? Na Bwana. Lakini walikuwa wanaonana naye kwa njia ya matendo. Hebu sema matendo. Miujiza. Na wanasikia lile neno kutoka kwa Musa ambalo limetoka kwa Bwana. Lakini kuonana na kukaa naye Mungu walikuwa hawakuwa nayo. Lakini bado walikuwa ni taifa la Mungu. Bwana asifiwe sana. Walikuwa ni taifa la Mungu na Mungu ana agano lao. Na amewatoa mahali na anawapeleka mahali na anawaita hawa ni watu wangu. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo mimi na wewe ni watu wa Mungu, si ndio? Wangapi wako ni watu wa Mungu hapa? Punga mkono juu. Haleluya. Manake waliziona na Mungu alikuwa na plani nao na alizikuwa zinatekelezeka. Mipango ya Mungu juu yao, wakilia anawasikia, anawatumia mkombozi kama namna hiyo yote. Lakini bado kulikuwa kuna utafauti, hawakuwa na fursa ile ya moja kwa moja kuweza kwenda kuonana na Mungu katika kilima, kufanya maskani kama Musa aliweza kufanya siku hizo 40 ambazo alikuwa amezoea anakaa naongea na Mungu, mpaka wanaambiana kutaka kuonana uso kwa uso, mpaka Mungu anashawishika ambaye sasa Musa tukiniona ni kama hataishi. Sasa nitakachofanya nitapita, alafu nitakuzuia wewe kidogo usinione, utaniona kwa nyuma tu hivi wakati napita. Yani wanaongea paka kuonana uso kwa uso. Sasa maandiko yanasema hakuna aliyemuona Mungu akaishi, kwa hiyo kuna changamoto. Kwa hiyo wanasema Musa akapewa kumuona pia kisogo namna hiyo, kwamba muone angalau namna hii. Sema utaona umbo langu lote, lakini utaona kidogo basi, acha kwa nyuma nitapita hivi kidogo nione. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu, yani Mungu kama Mungu, sisi tunamuelezaje? Tunayo mwalimu hapa na walimu wataendelea kutufundisha siku zijazo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini shauku ya Musa iliweza kutimia ya kuweza kuketi pamoja na Mungu. Na kitu ambacho wana wa Israeli hawakuweza kukipata, kuwa namna hiyo, kuwa na hiyo karibu wa namna hiyo na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini mwambie jirani yako, kama Musa aliweza, na wewe unaweza. Sasa ni juu yako, mimi na wewe tunachagua kuwa miongoni mwa wao
wanaweza kuona miujiza tu ya Mungu, au wale wanaofundishwa njia za Mungu, wanaokaa katika uwepo wa Mungu. Bwana sifiwe sana.